Stawisha imeanza mafunzo rasmi kupitia kituo cha umahiri cha zao la viazi mviringo Tanzania. Mafunzo haya yanakusudia kutoa maarifa kwa vitendo ya kilimo cha viazi kwa wadau mbalimbali kwenye sekta. Mafunzo haya yanahudhuriwa na washiriki kutoka vyuo vya Mati Uyole na chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya MUST. Mafunzo haya pia ni endelevu. Stawisha ni shirika lisilo la kibiashara ambalo limedhamiria kuchangia maendeleo endelevu ya sekta ya kilimo nchini Tanzania. Siku ya leo naweza kusema ilikuwa siku nzuri kwa sababu sehemu kubwa ya vitu ambavyo nilikuwa navitegemea nimekutana navyo. Kwa hiyo siku ya leo ilikuwa siku nzuri kwenye mafunzo ambayo nimepitia ya viazi kwa sababu nimejua vitu vingi sana kuhusiana na mbegu na nilikuwa na ni vitu ambavyo ni muhimu kwenye zao la viazi, uzalishaji wa zao la viazi. At the end of the day tumeondoka na mzigo unaoona hapa. Actually this is an assignment. It's not a gift. We're supposed to go home and plant this and monitor them, and at the end of the day we have to share the results of what we get in our forthcoming classes. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0766567886 au tuma barua pepe kwenda mafunzo@stawisha.co.tz.